Guys, welcome to Mima TV. It's all about fun and entertainment. We check it out from my new year garden. And this, we have Mr. Flight here. Mr. himself. Flight. Make sure you subscribe to Mima TV. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Amesema by then akwanga amemcrush ya. Mimi na Kamene Goro. Kamene Goro, ujue umetoka radio. Mimi sasa nakukujia, I need to marry you. Utapigana na DJ Bonez utawezana? Ah, huyo DJ Bonez hata yeye mwenyewe ni lightskin. Sasa mwanaume lightskin tutaongea nini? Ana ndevu. That is huyo si mwanaume, huyo si mwanaume. DJ Bonez, who is he? I don't know you. Wewe. Mwanzo kuwa mwanaume. Mwanaume ni dark skin, you know? Skin tone, you can see yourself. See by the face. Alafu ndevu ziko. Wewe? So ready for war? I'm ready, yeah, I'm ready. Definitely. Spiritually, I'm ready. Emotionally, spiritually, physically, emotionally, mentally, psychologically, dramatically, even effortlessly. Zote hapo. Habatically. Kamene Goro, wewe, Kamene Goro. Wewe. Nimesikia umetoka kisi, juu umetoka kisi, unaenda wapi? Because umetoka kisi. Yeye mwenye hajadisclose anaenda wapi? I need to kiss you because umetoka kisi, I need to kiss you. We, guys, mimi sina maoni ya wako Flight TV amesema kila kitu. Sikuruja hiyo. We, nipige picha. Ni kumwambia imechemka huku nje. Mambo imechemka. Lakini watu si wajinga bwana. Sisi wa gamba ndio tuko. Hii imeenda. Niko. Sasa niambie. Hapa nimepatana na mkamba fulani in the building anajiita Mr. June. Sijui Mr. June 001. Sijui kama Mr. June 001 jina lake ama nini. Nasema. Yes. Nataka niseme aje. Hello guys, thank you for tuning in to Mima TV. I'm Mr. Flight myself. Keep subscribing to our YouTube channel, keep commenting, keep sharing, eh? Share to friends. Subscribe kila mahali. Subscribe kila mahali. Ikuwe ni TikTok, ikuwe ni YouTube, ikuwe ni Instagram follower, ikuwe ni Facebook, ikuwe ni Now, and the newest app that we have called Now. Please, make sure you support talent pale. Alafu, kuna kitu nataka kuambia. Tafadhali, tafadhali Kamene Goro, at whatever place that you are, ujua na kutaka yaani ma you 24/7. Una force issues. Na force issues. Nasikia kuti usiju na date sijui DJ Bonez eti amekuwa namna gani? Unaolewa aje na mwanaume light skin? Two light skin in the house. What is that? That is a soft, not even a soft art, a soft. Mwanaume anasali kuwa na yaani mwili mwingine ngumu, yaani unageta? Ameiba bwana ya mtu. Mbona amwambia ukweli? Ameiba bwana ya mtu. Kamene Goro ameiba bwana. Ameiba bwana. Bwana nani? Bwana ya mtu sijui nani lakini ameiba bwana ya mtu. Wewe sasa tukubaliane, huyu jamaa anajiita hapo DJ Bonez. I don't know you. Yeah. Wewe toka tu hapo bwana. Wewe tafuta kitu nyeusi. Chukua kitu kama hii. Kama wewe tukubaliane kama wewe ni light skin chukua kitu nyeusi. Mwanaume ni kukula kokoto. Mwanaume ni kukula kokoto alafu wewe ni kukula sana. Kokoto. Mimi nikupatia kokoto sasa utakula. Hata mawe, kwari. Utakula. Sisi ndio tuko, achana na DJ. Eh. Unapendaje DJ? DJ anapendwa na kila mtu. DJ ni light skin alafu. Ndio ana mix ngoma atashindwa kumix wanawake. Ndio. Kubaliane bana. Violence bwana. Ni violence nimeamua.